uhuru na tamani, ila una gharama zake. Asubuhi mlifanikiwa kuonana na Nasra? Ndiyo, tulionana naye, lakini mimi niliondoka nikawapisha. Vizuri sana, ila unaonaje lakini maendeleo? Hebu naomba umwache Grace. Waswahili wanasema akufukuzae hakwambii toka. Hivi unapokaa unamkimbilia kimbilia Karina, Karina, unaumiza kichwa chako unamfikiria Karina, anajiona yeye wa maana, anaona kwamba wewe ni muhimu sana kwake. Achana na Karina, sio riski baba. Tulia. Eh, hey, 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 taratibu, taratibu ndugu. Mungu, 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 Mungu. Oi mama. Karina. Tulia. Takuwa tu. Karina. Karina! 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 Karina!